أما بعد، روى الترمذي عن طلق بن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا دعا الرجل زوجته لحاجته فلتأته ولو كانت على التنور mtume rehma na amani zimfikie asema mwanamume atakapomwita mkewe lihajatihi hii ni kinaya an iljima ana haja na mkewe katika riwaya annasai imekuja kwa lafdhi ila firashihi akimuita akimwita mkewe kitandani mwake bimaana ana haja na mkewe mtume rehma na amani zimfikie asema faltatihi yule mwanamke hana budi hana namna ila aitikie na aende kwa mumewe walau kanat ala tanur hata kama mwanamke yule yuko jikoni yuwapika kwenye tanuri kama leo uko kwenye kuka na upishi ni shughulu shaghil amtayarishia yeye mumewe mtume rehma na amani zimfikie asema akatize hata kama chakula kile kitaharibika madamu mumewe ana na yeye ana haja na yeye ende akamtimizie na akidhi haja zake kwa sababu katika malengo ya ndoa ni al iffa ani zina ajitosheleze ajikinge na zina akitotoshelezwa mwanamume na mkewe atatoshelezwa na nani ende nje akazini hadithi hii ni dalili ya kuwa tendo la ndoa ni haki miongoni mwa haki za wanandoa na si tu mwanamume akimtaka mkewe pia mke akimtaka mumewe Mungu subhanahu wataala katika surat lbaara aya 227 asema wala hunna mithlu ladhi alaihinna ma'ruf wanawake wana haki kwa waume zao kama vile wanaume wana haki kwa wake zao kwa mujibu wa mila na dasturi maadamu haikhtalifiani na kugongana na sheria Mwenyezi mwenyezimngu subhanahu wataala katika haki hizi ni tendo la ndoa Ibn Abbas radiallahu anhuma kama alivyopokea aljarir akifasiri aya hii asema inni la uhibbu an atazayana lilmarati kama uhibbu an tatazayana li mimi napenda nijiweke vizuri kabla kujamiana na mke wangu kuoga kama kuna manukato kujitia nayo kama vile yeye anavyopenda mkewe ajiweke katika hali nzuri pindi anapomtaka hii ni mojawapo wa adabu za tendo la ljimaa leo ni one sided watu waona ni juu ya mwanamke ajirembeshe ajitie manukato ajifukize Wewe mwanamume untoka kazini una kijasho atamkewa akikusongelea mbele akirihika kwa harufu yako kwa nini kwa sababu hukutekeleza mojawapo wa adabu za aljimaa pili pana dua nayo ni muhimu iliyopokewa na bukhari na muslim na wengineo ambayo pia yasimuliwa na ibnu abasin radhiallahu anhuma mtume rehma na amani zimfikie asema lao mmoja wenu ataka kumwingilia mkee wake aseme bismillah allahumma jannibna shaitan wajannib shaitana ma razaqtana bismillah kwa jina la mwenyezi mngu na bismillah katika kila jambo la maana kullu amrin dhi balin. la yubdau fihi bismillah fa fahuwa abtar kila jambo lenye maana si la upuzi lisiloanzilizwa na bismillah ni maktul lbaraka jambo lile hukatika kwevo useme bismi na yeye pia aseme bismillah allahuma jannibna sheian katika hali ile ewe mola mweke shetani mbali nasi wajannibi sheitana ma razaktana na umweke shetani na kile utakachoturuzuku naye ni mtoto mtume na amani zimfikie asema lau wakati ule yule bwana amwingilie mkee afunge bao kuwe na fatalization basi lam yadhurahu shaitanu abada mtoto huyo hatodhuriwa na shetani wenye kusherehesha hadithi hii wasema ni mawili mwanzo pana ishara kuwa mtoto yule atapata husnu khatima pili lam yusrahu sheitani hatoweza kumpagawa yule mtoto kwa hivyo zote ni faida kwa dua fupi ambayo twamuisia bwana harusi wetu leo katika dukhul katika usiku wa kushika nyumba asisahau hii fupi bismillah allahuma jannibna shaian wajannib shaitana ma razaktana nacukua fursa hii kumwombea bwana harusi wetu mwenyezimngu subhanahu wa taala ambarikie katika ndoa yake نأمرزك ذرية صالحة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد النبي على وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين